mume wangu bwana mimi nimechoka. Twende tukakae kwenye kiti tupumzike. Kwa nini mke wangu? Ah mimi nimechoka. Twende mume wangu, twende tukakae pale kwenye kiti tupumzike. Afadhali ya wewe. Humu ndo hamna kabisa. Changaji. Bwana yeye nini? Niona mikono yake na miguu. Kinichosha ujue. Mtagairi sasa hivi. Sio mbovu. Utacheka. Wewe. Utacheka. Wewe. Utacheka. Mtagairi. Ndio. Usichanganye na wewe. Muone miguu yake kaa tena. Nini? Mbona umekasirika? Bwana unachosha. Mtu wenyewe uone unangangania safari nikupeleke wapi sasa? Mke wangu lakini mke wangu. Si ulinikubalia mwenyewe jamani? Bwana mali zako tu zimenipa. Kwa sababu matatizo yangu hiyo asini ya Mungu. Eh? Nendaga huko. Mke wangu, mke wangu. Eh. Mke wangu. Mke wangu. Basi si uniache jamani unaniona sasa unavyonishika shika hivyo? Ah. Mke wangu. Sikuelewi. Eh? Eti mke wangu. Mke wangu. Mume wangu. Eh. Eh usiniguse kaa vizuri. Bwana. Nini? Pikipiki nakufuata sasa hivi. Pikipiki nifuate mimi tufuate sisi. Mimi siendi. Tulia basi usiniguse kwanza. Weka basi mikono pembeni. Mbona hivyo? Mke wangu. Mke wangu. Basi usinishike gusa hata hapa lakini mbona hivyo utakunikera? Mke wangu. Unanitigishia bega? Haijai kutokea, haijai kutokea hii. Unakera ndo maana. Kuna leo umechange. Mkono tena mume wangu. Mimi mkono wako unaujua. Wa kwangu. Huu sio mkono wako. Wa kwangu. Huu mkono umekoma kabisa wa kiume huu. Ah, wa kwangu mume wangu basi niachie. Hapana, hapana. Niachie mume wangu. Hapana. Huyu nani? Huyu nani? Huyu nani? Mgeni rasmi. Mke wangu. Mke wangu huyu nani? Mgeni rasmi. Huyu nani? Blaza mgeni rasmi. Huyu nani? Niambie huyu nani? Eh? Blaza ni nyanyasa. Mgeni rasmi. Mbona ni nyanyasa mke wangu kwa vile sioni? Jamani, heti, blaza. Mgeni rasmi, blaza. Hemu nyanyuka kwanza. Blaza, wewe nani? Mgeni rasmi. Niambie wewe nani? Kwani mnatuonea sisi tusiokuwa na macho jamani? Nisuluhishe kanisa hapa. Kakuita? Wewe kakuita wewe kama nani? Wewe kama nani? Majirani nisaidieni jamani. Nisaidieni. Hakuna cha kufika mbali wewe hapana. Wewe ni mwizi wangu atanyua. Wewe ni mwizi wangu. For more updates, subscribe our YouTube channel, Chems TV.